Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya, nikikuletea kipindi Mke Mwema, na hii leo tunaenda kuzungumzia kuhusu kiasi kwa kila jambo. Na hapa kama kawaida ni na mama wetu Mrs. Pastor Mary Githinji. Karibu sana. Asante. Haya, mpenzi mtazamaji, tunaenda kuzungumzia kiasi kwa kila jambo. Pesa, kiasi, chakula, kiasi. Kwa hivyo makinika na uendelee kuwa nasi tukikuletea kipindi. Mama, sasa wewe ni mama mshauri wetu, na kama unavyojua kawaida, kabla sijaanza, nataka kwanza uweze kuchangamua kidogo hii mada ya leo, uweze kugusia kidogo, ndio tuendelee. Asante sana Violet. Karibu mtazamaji. Asante kwa kuwa nasi, umekuwa mwema kwetu saa zote. Sasa wacha tuingie kwa kipindi chetu. Kuwa na kiasi. Tunakuwa na kiasi ya nini? Mwaka mzima kuanzia Januari 1, tumekuwa tukikula, tumekuwa tukikila, tumevaa, tumefanya mambo yote. Na sasa Violet, tumefika mwisho wa mwaka. Katika yale yote tumefanya kwa sababu yametupendeza. Sasa tumefika mwisho wa mwaka. Na muhula huu uko tuko na watoto. Na wamefunga miezi mingapi? Miezi miwili. Matiangi naye. Miezi miwili. Watoto tuko na wao. Na sasa ukiwa mzazi maybe huko umejianda. Ulikuwa nadhani watoto watafunga vile walikuwa wanafunga. Lakini sasa wamefunga miezi miwili. Sasa tutakula namna gani? Tutafanya namna gani Violet? Hao watoto utawalisha namna gani? Sasa ndio tunataka tuangalie tutakuwa na kiasi namna gani ama tutakaa namna gani kwa sababu ya vile tumefanya. Na kabla hatujaendelea sana, nataka nisome fungu. Leo mtazamaji sina yule ananisomeanga fungu. Leo nimemwacha. Time nitakuja na yeye, ndio mume wangu. Leo nitasoma mimi. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31 lasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Yoyote mlapo, mnywapo, mfanyapo jambo lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Kumaanisha yale tunayoyafanya tuyafanye kwa kiasi, ndio tusipitishe tukasirishe Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye amefanya nini? Ametupatia. Vile tunataka tuingie sasa. Katika nyumba tunakuwa na familia. Na familia nani kiongozi? Ni baba. Wasema vizuri, baba. Alafu mama ni shingo. Na ndiye msaidizi. Tuliitwa wasaidizi. Sasa nataka tuingie tuone huyu baba amejipangaje katika muhula huu. Holiday hizi, tuko na holiday gapi? Violet, gani na gani? Tuna Jamhuri, tuna Christmas, tuna Boxing Day, na pia tuna mwaka mpya. Yes, hizo zote ni sikukuu. Wanaziita sikukuu, wale wanazifurahisha. Lakini nikuulize Violet, huyu baba amejipangaje kwa holiday hizo? Wacha nikuje kidogo. Mara nyingi wazee waume wetu wamekosa kuwa na kiasi, na amekosa kuwa amejipanga. Na unakuta sasa akifika December ndiye anastuka, anababaika, anasema imefika sasa watoto wangu nataka wavae nguo mpya, nataka mke wangu avae vizuri, nataka wale vizuri. Sasa hii Matiang'i amewaleta miezi mingapi? Miezi miwili. Na usisahau kuna baba pale nyumbani alikuwa amesema sasa bajeti yangu inakuwa hivi kila mwezi. Adasahau watoto wakiwa, mambo yanabadilika. Na tena hawa watoto ni tusiafu. Kanakula kabisa. Sasa ndio nataka tuweze kuangalia. Tuone huyu baba ambaye hakuwa amejipanga. Na imefika sasa. Na sasa ni wakati wa holiday hizi. Atafanya namna gani Violet? Atafanya namna gani? Hapo sasa ni swali nzuri sana. Yes. Ningependa kwanza kabla tukuje tujue huyu baba atafanya nini. Kuna mambo
baadhi ya mambo kadhaa yamekuwa yakipita katika mitandao. Unaona hata mtoto amekaa nyumbani sana paka mama anasema ha atarudi lini shuleni. Wengine anaona mtoto anataka kukamua hata umbwa. Ndio wanafanya vituko vya ajabu ajabu. Sasa ni kama yule mama ako pale nyumbani tunamuhimiza haweze kuwa na subira. Yule mtoto amekuja pale nyumbani ndio akae na yeye wafahamiane vizuri. Kuna yale mambo ambayo hakuwa hayajui, lakini akiwa pale nyumbani anaweza mfundisha mambo mawili matatu kana kwamba kwa sababu amekuwa kule shuleni. Shuleni tunaachia walimu majukumu kabisa, tunasahau pia sisi tunawajibika kukulea hawa watoto. Sasa pale nyumbani tunahimiza mama, tafadhali ukae pale nyumbani na watoto wako, uwale, uwafunze mambo na pia utawasoma. Sasa tuingie sasa, huyu baba anafaa kufanya namna gani? Baba, niseme hivi. Kuna sitaongelea kwa wale mababa ambao kuna watu wana pesa. Wacha niseme hivi Violet. Kuna watu wamebarikiwa na sio dhambi. Kuna watu wamebarikiwa na pesa. Na hata kama maybe huko umejipanga, unakuta tu unaenda kwa bank na una withdraw pesa nyingi na unaenda unapeleka watu wako holiday. Kuna wale watu ambao hawajali. Lakini nataka nikuje kwa mtu huyu ambaye mwananchi wa kawaida, ambaye ameajiriwa. Na huyu baba lazima apangie pesa zake kwa sababu si pesa mingi. Lazima azipangie kidogo kidogo ndio at least ikifika mwisho wa mwaka anapata kitu. Wacha nilete example. Kama wewe baba kwa mchana unakula 200 lunch. Wacha tuseme kuanzia asubuhi mpaka jioni umeenda job lakini unatumia 200. Waweza kuangalia uone waweza save nini. Na huwa ninacheka kwa sababu ya wazee waume. Waume wetu they are funny. Kwa sababu mwanaume hawajui kuungana vikundi. Wakae kwa vikundi waweze kutoa kidogo kidogo ile wamama tunafanya ile vyama. Unajua Violet, kama sasa mwisho wa mwaka kuna wamama watapeta pesa. Kwa sababu amesave kuanzia Januari, sasa mwisho wa mwaka zile amesave kwa hiyo group anapewa. Akipewa unakuta mama amefanya kikitu, amecheji nyumba yake. Lakini baba hawawezi, cause anajua yeye ndiye kiongozi. Anajua hawezi kutawaliwa na mtu. Kwa hivyo hakuna mahali ana save pesa zake. Na akikuja anakuta pesa zake zinatumika kwa sababu mimi namuitisha, watoto wanamuitisha, unaona? So nataka niambie baba nitufanye hesabu na yeye kidogo. Huyu baba akisha ikiwa natumia 200, baba pikiwa asubuhi na mama na mke wako, kula ugali na saga na lina kula shiba kabisa, shiba. Alafu ukienda kazini kuna ile tuzuri ya kubeba chai, kubeba maji, beba maji, kinywaji yoyote, either ka juice ama maji warm. Unaona? Baba jinyime hiyo lunch yako, hiyo 200. Hiyo 200 ukiweka uweke kwa siku 30 ni 1000 ngapi? 1600. Ni 1600. Tuko sawa mama? Hiyo 1600 ipige mara 12 kwa mwaka. Ama yes, wacha tuweke tu mara 12. Unakuta yule baba ako na pesa ngapi? 72k. 72,000. Sasa hiyo 72 ukikuja kusema sasa mwisho wa mwaka uko na hizo pesa, waweza sasa kuchukua hizo pesa na upeleke watu wako Mombasa. Waweza wapeleka Kisumu. Wapeleke Thompson Falls Nyahururu kwetu. Na ukute wale watu wako wamefurahia, unaona? Lakini ikiwa wewe baba kazi yako ni kupata pesa na kutumia na kuisha, mfuko unakuta hakuna. Kila siku hakuna. Mwisho wa mwaka kama sasa. Hakika utakuwa na shida. Anababaika. Yes, huyo baba ningependa pia kumuhimiza hivi. Ikiwa kwa hiyo account yake ni vigumu kuweka, anaweza fungua joint account na mama. Waseme hii account ni ya maybe waite kama entertainment. Sasa hiyo pesa kidogo kidogo hiyo akipata wanaweka. Mama pia akipata ile yake pale wanaweka. Ikifika mwisho wa mwaka, tuseme kama December ikikaribia, wako na pesa za kutosha. Then asante Violet. After that, kaeni chini na familia yako wewe baba. Waelezee, mami, nataka tuwe tunajinyima. Na kupea pesa ngapi ya shopping? Maybe nakupatia 10k. Unaona? Si ukubali niwe nakupatia 8. Ndio hii mbili tuone vile tuweza ifanya. Mwisho wa mwaka ile pesa nitakurudishia. Tuiziweke hivyo sasa, unasema joint account. Kwa familia wamekaa chini wamejadiliana. Lakini
wanaume wengi hawapendi. Kwa sababu hataki kujulikana kile kiko kwa mfuko. Kwa mfuko. Anahesabia kwa mfuko. Hapo ukiitisha anaangalia hivi anafanya hivi tunataka ngapi? Lakini hizo zingine wao ni mahali zi, lakini they are good, ni wazuri na tunawapenda. Lakini tunawaambia wawe na mipango. Sasa then jambo lingine kwa wazee, usitake mambo makubwa kuliko yale uko nayo, kuliko pesa zile uko nazo. Sasa unakuta watu wanafanyia watoto wao mambo makubwa lakini wewe huna. Sasa mtaa hiyo ndio unababaika. Unababaika tutafanya nini? Kwa hivyo baba, jipange mapema. Jipange vizuri. Ndio usikuje kubabaika mwisho wa mwaka. Kidogo kile uko nacho na umesave kidogo, familia yako itaridhika na hili. Na ajabu ni kwamba wiki tu baada ya likizo hizo miezi miwili, school fees inamngoja. Kabisa. Karo watoto waende shule, warudi shule. Chakula utasema sasa tumbo tulia. Nilipe karo kwanza. Nilipe karo. Na tena nikwambie, shule zinafunguliwa mapema sasa siku hizi. Next year. Sasa kwa hivyo kile utakula kuwa na kiasi. Ukule uweke ndio watoto waende shule. Lakini ukikula ati useme unakula tu unakula mwisho tena mwaka uishe. Unakaa unajishika hivi. Ni nini? Ati sina pesa ya shule. Sina nini? Nikopeshe. Nani anakukopeshea? Nani anakutafutia? Angejipanga. Very good. Sasa na hapo kabla tuende kwa mama. Na najua unapenda wamama sana, kina mama. Kwa baba. Napenda kuhimiza yule baba kule nyumbani. Unajua kuna wengine sasa wanajikuna kuna vichwa vyao, wanaona hey, December imefika na sijatimiza yale malengo alikuwa amepanga katika huu mwaka. Maybe unajua kuna ule mwaka ukianza iko kipindi tutaleta wiki ijayo. Kuna vile utakaa na bibi yako useme huu mwaka tutanunua labda plot moja, tutapeleka watoto shule fulani, tutafanya haya na haya. Na inafika December kwa sababu mambo yamekuwa mengi katikati, haujatimiza. Yes. Sasa saa hizi huyo baba anaanza kujikuna kichwa, anasema hey, mambo yamekuwa sasa, stress zinaingia hapo. Good. Anaanza kuhangaika. Violet, kile hujatimiza, kile hakija faulu kuanzia Januari mpaka saa hii, achana nayo sasa. Usijisumbue. Usijisumbue tena. Tena ukikuja kuanzia mwaka tena 2017, sasa anza kupanga tena. Na mahali uliona ulikosea ndio mambo ikakosa kufaulu, anza lete jia ingine. Lete muundo mwingine wakufanya. Ndio at least ifo. Lakini saa hii kiwa umefikisha hapa na hujafaulu, achana na hiyo. Na kule kuna mama yule pale nyumbani anasema mume wangu anapanga mipango yake peke yake. Hataki kuniuzisha. Sasa yule mama ungependa kumwambia wazee vipi? Tunawaambia msiwe muna surprise wa mama. Surprise ni mbaya. Ikiwa kuna jambo unataka kufanya, ita mke wako. Mwambie tunataka tufanye 1 2 3, unaonaje? Unaona? Naye mke wako akwambie, nami naona tufanye 1 2 3. Jadilianeni hapo. Lakini mambo ya surprise ni mbaya sana. Kwa sababu waweza sema utafanya, unafanya kwa siri, kwa siri, kwa siri. Mwisho hujui mambo inakujaje. Unakuta yule mzee amekufa. Enda kwa county council. Ukute nyumba nyingi zinauzwa na county council kwa sababu mume alifanya kisiri. Hakuambia mke wake. Na hakuna mtu aliambia. Sasa wakati hiyo nyumba inakaa miaka 10, miaka 15, 20 na inaonekana haiendelei, unakuta sasa kanso inakuja inaangalia, inaona huyu mtu wanatafuta, wanakuta alikufa. Na kwa sababu hakuandikisha hata second king, ni vile tu anafanya kivyake. Hiyo nyumba inakuliwa na serikali na hiyo maneno inaisha. Na unanikumbusha kisa moja. Kuna mbaba alikuwa na jenga nyumba kule nyumbani tu, nyumbani. Watazamaji wanamfahamu vizuri. Alijenga nyumba ikaisha, akanunua, akaenda mahali akapima hizi dirisha za kuweka kwa nyumba. Majabu ni kwamba akwambia bibi alipima wapi. Akalipia pesa yote. Kwa bahati mbaya akapata ajali akafariki. Sasa waona, bibi alifika hajui atafuata wapi hizo shalipwa. Mambo sasa ndio hayo. Ni vizuri sisi kama kina baba na kina mama tukipanga mipango yetu ya kinyumbani, tunashirikiana. Tunashirikiana. Nielezee pole pole na mambo yatakuwa sawa. Sitakataa. Nitafurahia. Lakin, na waendeleshe mambo. Wengine wanasema kuwa wakishirikiana na wake zao, kuna wanawake wanatamaa watao uhai ndio wabaki na mali.
hiyo hiyo umesema hiyo iko hiyo iko hata labda ndio anaogopa. Hapana, wasiogope, jua mwenzako. Jua vile utaweza kumtengeneza polepole, kumrainisha polepole mpaka afanane nawe. Mpaka kile mnachosema mnasema kimoja na mnatimiza. Wasije kukaa nyumbani wanakaa. Hata kunichukua bila ulinichukua miaka 20 ndivyo niko mpaka sasa. Wasikae kama adui. Si ndio? Okay. Tukuje kwa mama. Muhula huu mama umejipanga namna gani? Nguo ni ile umevaa kuanzia Januari hata imechaka. Unataka nguo mpya. December. Ndio holiday ukienda uonekane ukiwa mrembo na mzuri. Lakini hakuna kitu umesave, hakuna kitu mumeweka. Mami, ikiwa hakuna kitu, kaa na hiyo yako imechakaa. Sio wewe umechakaa, ni nguo imechakaa. Wewe kaa mwanamke, mke mwema. Kaa vizuri. Mama metameta na hiyo imechakaa. Ni nguo tu. Lakini huko ndani, mama kaa vizuri. Ili usilete mambo mengine ya kuharibu wakati sasa mko karibu mwisho wa mwaka. Na mko na watoto hapa. Wewe ndio unataka, mtoto anataka. Baba hana, haku safe kama vile tumesema. Wewe mwenyewe huku safe. Na ikiwa ume safe, mama wengine zinakaa wapi? Hapa ni yake na mambo yake na kila kitu yake. Toa, muonyeshe, mwambie mume wangu niko na hii. Ili baba ikiwa haku safe, aibike kwa sababu ya kuona umetoa yako. Yes, umetoa yako. Na umuonyewe example mzuri. Then mama, jambo lingine ni ya kwamba usijiganishe na wengine. Usione nyumba hiyo ingine huyo mama amefaa hivi na mwingine amefaa hivi na wewe unataka kuvaa vile. Mami, ridhika na kile uko nacho. Tuwe na kiasi kwa kila kitu. Ili mwaka huu uweze kuwa mwaka mzuri. Na tumalize mwaka tukiwa na furaha. Lakini usijilete mambo mengi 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 mengi, unataka hiki, unataka hiki na hakipo. Hapo sasa umenena. Kina mama wengi sana tunapenda kujilinganisha na wa mama wengine. Ukiona mama Njeri pale amepelekwa Mombasa, unaanza kuhukumu mume wako, unampigia kelele. Hata nashindwa, wewe ni mume wa aina gani? Kwani wewe unafanya kazi unapewa mawe? Matusi. Maana pia anataka afanyishwe kama afanywe kama mama Njeri. Apelekwa kule Mombasa, na kule Mombasa labda chumba tuseme kwa usiku mmoja ni 10,000. Wewe hana hiyo 10,000. Akikwambia tuende pale hata Uhuru Park, tukae mahali hivi tutandike leso hapa hii kanga chini tule tule hata kajusa hapo chini hapo ndio mfuko wake umefikia. Alafu watoto wetu wacheze hapo hivyo. Alafu jioni mwende nyumbani. Hiyo inakuwa sawa. Lakini tusijilinganishe. Tuwe na kiasi. Na pia tusije tukasukuma wanaume sana. Unajua hana, unamuitisha nini, unamuitisha kitu ambayo unajua hana. Wewe unataka atoe wapi? Aenda kuiba. Ndio maana unapata wanaume wengi sana pale gerezani wanakuambia mimi niliiba kwa sababu napenda bibi yangu sana. Niliiba kwa sababu nilikuwa nataka kumfurahisha. Wanaume wasije wakaiba kwa sababu ya mtego. Tena tusitamani kile ambacho mume hana. Yaani tusiende juu sana. Hata kama utamuitisha, ni vyema kwa sababu una mwingine wa kuitisha. Mara nyingine huwa naitisha mume wangu, ninamwambia nipatie, tupatie. Ananiambia sasa na wewe unajua huna. Nikamwambia sijui. Wewe tunataka kukula. So hata kama utamuelezea, muelezee ukijua uko nacho. Sasa ninaona anarudi ananiambia hii tulinunua na tukafanya. Nikamwambia nipatie. Sukuma ukijua iko. Lakini usisukume kama haipo kwa sababu utafanya iwe na shida. Kwa hivyo iwe na mpango ya kwamba hata kama unaitisha kitu unajua kina kipimo chake. Ningekupa mfano mmoja. Kuna kijana mmoja alikuwa anasema kuwa maisha ilikuwa imemwendea mrama sana. Alipoteza kazi. Alipo siku moja hata kuwa na chakula. Chajio hawana chochote. Akatoka, akaenda kutafuta tafuta, akashindwa. Hadi akaenda kwa rafiki yake mmoja. Akaenda kumuitisha, leo, pale nyumbani, sina chochote. Na unajua ndio wameoana, mwanamke sasa ni hiyo ndoa ni changa. Lazima sasa wale kitu, wasije kusema umenileta hapa kunitesa. Huyo rafiki yake akamwambia, mimi pia sina chochote. Lakini niko na 100 hapa. Ndakupa 50 na mimi nibaki na 50.
si wako wawili kwa nyumba. Mama basi mume akanunua unga. Kuna unga pima. Ni watu wanakaa kule mjiji. Kuna unga ile pima. Ina sijini robo ama ni nusu, ni 23 bob. Akajipanga nayo sukuma akanunua, kitungu moja, nyanya tuwili. Sasa hustle yote, ameangaika siku mzima, wacha kufika kwa mlango. Mama naye ameshika kiuno. Ndio huyo. Umetoka wapi? Anampatia kijikaratasi, anafungua, naona unga. Anachukua kaunga, anaona ni kama ni kadogo. Badala hajui mume amepitia wapi. Wapi? Anachukua kaunga, anasema hii ndio umeleta siku yote, hii ndio umepata. Sasa huyo mwanaume alikuwa na stress, ikabidi hata atoke kwa hiyo nyumba aende, hiyo chakula hakukila. Sasa naweza kuhimiza wamama hivi, ridhika na chenye unapata. Ujui huyo mwanaume amepitia wapi kukuletea hicho kidogo. Shukuru tu, pokea, sema ni asanti, mpikie mule, kesho yake atakuwa na ule moyo wa kutafuta tena. Violet, zamani ndio tulikuwa tunakula chapati kwa mwaka. Tunajua December ikifika ndio tutakula chapati. Lakini nowadays siku hizi si tunapika chapati hata mara mbili kwa wiki. Na unakuta tunakula chakula chote tu, unang'engana tu, unaona unanunua kaunga, unakuja unapikia watoto wako. Sasa ni nini itafanya mwisho mini holiday hii uende ukang'engane, uharibu pesa zako nyingi kwa sababu ya chapati ambayo unakula kuanzia mwaka kuanzia January. Na unaharibu bajeti yako kwa sababu ya hii tumbo. Na hii tumbo inakula na hata tumalize mwaka huu, Mungu atujalie tufike January, itaitisha tena. Hakuna wakati utakosa kukula. Wewe na kiasi. Kwa hivyo kila kitu tuwe na kiasi. Ukipata hata kama ni hiyo gatheri hiyo iko hapo, kuleni hiyo na hiyo, mseme hiyo ni sikukuu na imekuwa mzuri. Violet, nimekula sikuku nyingi nikiwa hospitali. Na nilikuwa ninasema, Mungu, si afadhali nikose kitu chochote kile na niwe nyumbani na nisiwe mgonjwa. Chochote kile kitakuwa hata kama ni maji kama haya, nitaridhika. Kwa hivyo wakati unapoharibu na unateseka, kuna mwingine anateseka hospitali kwa sababu ya ugonjwa, na anataka angeomba yeye atoke. Uhai tu akutoke awe na afya. Sisi nasi ambao tuko na tuwe na kiasi. Tusiwe tunafanya mambo makubwa. Mama, fanya kazi ambayo, pika kile unajua uko nacho. Kula kile unajua uko nacho. Na ikiwa hakuna mafuta siku hiyo na ni siku kuu, siku maanisha ati kesho hutapata. Pika hiyo, kula. Mwaka uishe vizuri na amani na furaha. Ya. Na watoto wajulishe hivyo. Wasiwe ati wanaitisha ati kwa sababu huku kunanuka chapati, kule kunanuka nyama, kule kunanuka nini. Lakini mami, ikiwa uko na tukuku yako na watoto wako wamekaa bila kukula, na ikiwa mnakula hizo nyama, si wachijie kakuku. Wamama hajiweki hivyo bure. Hata kama huna ng'ombe, huna nini. Na ikiwa huna hiyo kamfuko yako hiyo ya group na chama, enda nunulia watoto kakitu kadogo. Furahisha watoto wako, tena wasikae kana kwamba hawana wazazi. Unaona? Tena waende kwa wengine kuingia kwa manyumba. Mami, jipange. Mara mingi unapata watoto ndio wanasukuma familia kutaka kusherekea. Tuseme sana sana kama Christmas hivi. Kwa vile wanaona nyumba fulani wanakula. Kuna chapati, kuna mandazi, kuna nini. Wakitoka sana sana kule vijijini, kuna kale kasauti kanatokea wakati wa Krismasi. Shangwe na vigelegele, watu wanasherehekea, wanasikia vizuri, yani hiyo siku imefika. Wewe hata kama hukuwa na hiyo fikra, itabidi umesukuma kiwango fulani, itabidi utafute hiyo unga, uwapikie. Jumana wengine watatoka pale nje wanasuliza, mamu, kama umetoka mjini umeenda kule nyumbani, ni hizo, kwa nini watu wanasherekea? Kuna nini? Wanataka wajue ni kuna nini. Pia tunaweza tafuta njia ya kuwaelezea. Na hakuna mwanamke ambaye hana lugha nzuri na watoto wake. Wachana na baba. Mama, ukiambia mtoto tunayo, wanaridhika. Ukiambia mwanangu hatuna, lakini tukimaliza siku mbili Mungu atakuwa ametupatia. Lugha ya mama, sauti ya mama ina mfuto sana kwa mtoto. Ukimwelezea mwanangu, gojea tu uone vile Mungu atafanya, atatupatia. Nafurahishwa sana na my sister, anaitwa Judy. My sister siku huwa anakaa ana watoto watatu. Siku moja akasema, kwa sababu sio lazima tugojee sikukuu, anapenda kupika. So aka watoto wake wako shule, wako boarding, anapika. Siku moja akapanga, akapika
akapika. Na hao watoto walikuwa wamekuja kama jana, so wanakaanga boarding wanikuja kama jana. So akawaambia tuna wageni kesho, tuna wageni leo jioni. Na wageni lazima tuwapikie. Mnataka tuwapikie nini? Ati mami sasa wewe si useme. Bas akalete mama ambaye ni Mswahili, anajua kupika kabisa. Wakapika, wakapika, watoto wanasaidia tu, wakapika, wakapika, chakula ikatandazwa kwa meza. Ikawekwa vizuri. Basi watoto wanamuuliza mami, kwani wageni watakuja saa ngapi na tuko karibu kumaliza kupika? Anaambia malizeni, hamjamaliza, wakikuja kama hatujamaliza hii. Wakapika wakamaliza. Wakaambiwa endeni muoge, wageni wasikuje wawakute mko wachafu. Na mvae nguo mzuri. Wakaenda wakavaa, wakaoga vizuri, wakavaa nguo. Sasa wanagojea wageni. Baba yao nao wanafika. So walipokuwa wamevaa vizuri na kume viti imewekwa vizuri sana, imewekwa nini vitaba. Akaambiwa wewe kaa pale, nawe kaa hapa, nawe kaa hapa. Dadi kaa pale, nami niko hapa. Sasa waliposimama vile wakasema tuombe. Watu kawauliza, mami, tunaomba na wageni hawajafika. Ngojeni tuombe kwanza. Wakaomba. Wakawaambia sikizeni. Wageni wale tunao wagojea na wale tulikuwa tunapikia ni nyinyi. Wasichana wao, kwa sababu ni wasichana watatu, walilia. Mami unatufanya hivi. Kumbe sisi ni wa maana hivi mami. Sisi ndio wageni. Na nyinyi ndio mnaanza kusafu. Walipoona baba yao hakusafu wa kwanza ni wao, wanaambiwa safieni, nyinyi ndio wageni. Na kuambia wanaheshimu mama yao kabisa. So hata sikukuu ikifika wao hawana shida. Juu kuna sikukuu inatengwa na mama yao, anawafanya nini? Anawapikia. So wamama sometimes tufanye kitu ambacho kitafanya watoto wetu waone at least, you know, hata kama sio sikukuu, na pia wao na hiyo kumbukumbu. Wakifikiria wana kidogo anasema ah, yetu itafika tu. Yes, itafika. So tuwe na kiasi. Na tusiwe na jambo ambalo litafanya nyumba zetu ziwe na tunapigana, tuna maswali, tuna nini, tunatumia pesa vibaya. Ya mambo kama tuwe na kiasi kwa kila jambo. Na hasa December hii na holiday hii tujipime sana, tuone tutakaa namna gani. Haya, ningependa weze kushikilia hapo kidogo. Mpenzi mtazamaji, wacha tumeze mate kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Karibu tena sana mpenzi mtazamaji. Kumbuka tunazungumzia kuhusu kiasi kwa kila jambo. Vijana, sasa ni wakati wenu. Vijana wa kike, wa kiume, endelea kututazama. Sasa mama, kijana yule amefunga shule. Sana sana tuseme hii likizo ni miezi, tumesema ni miezi miwili. Sasa bado wiki kama tano ako pale nyumbani. Anafaa kuwa na kiasi gani? Ama yeye ajifurahishe, maana sasa akirudi shuleni ni kitabu. Saizi ameambiwa akona tuition. Ndiyo hiyo. Wacha niingie kwa wasichana, kwa vijana wa kike. Vijana wa kike, wacha niseme kwanza kwa wale wamemaliza shule. Wamemaliza form 4, wamemaliza standard 8. Hawa wanakaa kana kwamba ni watu walikuwa wamefungwa mahali ama wamefungiwa mahali ambapo hawakuwa wanatoka. Sasa amemaliza form 4 na amemaliza standard 8, anajisikia ako free. Ako huru. Ako huru sasa. Wengine anajiita citizen sasa. Ndio hiyo. Unapata yule msichana hakuna mahali hawezi enda. Hakuna kitu hawezi sema. Hakuna kitu hawezi kula. Yani anakuwa huru kwa kila jambo na anataka hivyo. Nataka nimwambie wamefunga na amemaliza, na sio kumaliza, ni kufunga amemaliza, ataenda form 1 na huyu ako form 4 ataenda university. Lazima university ataenda college. Na aweke mawazo yake hivyo. Sasa muhula huu ni mkubwa sana, ni mrefu. Awe mwangalifu. Msichana awe mwangalifu. Nafurahia mama yangu huyo, unasikia ninasema nimemsalimia. Alikuwa anatuambia we, unajua msichana ana adui wengi sana. Jiangalie sana. Na anasema msitembee usiku. Usiku ni adui ya mwanamke.
Siku anajua kile anachosema, lakini siku hizi ndio nimekuja kuelewa. Msichana sasa vile amekuwa amemaliza shule sasa, anaona hakuna mahali hawezi enda. Na wacha nikwambie Violet. Wasichana, kitu cha kwanza anapenda kuwa na watu. Anapenda kuwa na watu anaongea na wao, na hasa wanaume. Anapenda kuwa na grupu ya wanaume, anaongea, anacheka, anaonekana, anatembea vizuri, you know, hivyo. Lakini asipokuwa mwangalifu, maisha yake itaisha. Hapo hapo. Katika Parklands SD Church tuna manasis na madaktari wengi sana. Na niliongelesha mmoja, tuko na kina Mrs. Budi na Kahindi, mwingine alikuja hapa. Na mmoja wao akaniambia, nikamuuliza, ni lini kunazaliwa watoto wengi sana hospitalini? Akaniambia mwezi wa 9 na mwezi wa 8 ndio unakuwa una lead katika miaka yote kwa kujifungua watoto. Na percent nyingi ni ya wasichana. Kwa sababu nini, Violet? Akisha maliza shule hivi, amemaliza standard 8, anaona ako huru. Kwa hivyo yule kijana alimuongelesha kidogo kidogo kule, sasa anaenda anamwambia basi, nimemaliza nini? Shule. Kwa sababu kile kilikuwa ikina tuweka kando ni shule, nimemaliza sasa. Naye kijana maybe hata ni mdogo tu, wanashikana, ndio hiyo. Sasa huyu wa form 4 amemaliza, anasema mimi hata nisiposoma tena, mimi naweza oleka. Kwa hivyo yule mtu alikuwa anamuongelesha hata maybe hana yule yoyote atamuongelesha, anasema basi ni hivyo. Mimi ninafanya nini? Ninaenda. So unakuta katika kuenda kule anakosa kwenda, lakini anabeba. Akisha beba, nani amebeba? Si ni wewe. Nani atalia? Si ni wewe. Ataumia mwenyewe. Ataumia mwenyewe. Sasa kile ninaambia wasichana, wawe waangalifu sana. Awe na kiasi kabisa kwa mwili wake na mambo yote atakayoyafanya. Awe na kiasi. Kwa sababu asipofanya hivyo, huu mwaka waweza mfanya alie miaka yake yo yote. Na ni kwa sababu ya muda mfupi tu. Kwa hivyo awe na kiasi, hata kama ataongea na wao, sio dhambi. Kwa sababu si hata mko na brothers, si mnaongea na wao. Ongea na mwanaume yote nje kama brother yako. Lakini usiongee na yeye kama mtu mwingine ambao unataka akupeleke stage hiyo ingine. Unajua naambia watu nini, Violet? Ukienda kwa jia, unatembea. Unakuta huna kiatu. Una maybe slippers ama open shoe kama hizi zangu. Unakuta jiwe limekaa vibaya kwa jia, linakugonga kidole, kucha inatoka. Unasema, nimegongwa na jiwe. Lakini unaenda na uchungu wako. Jiwe unaliacha wapi? Hapo hapo. Kwa sababu ni wewe ulifanya nini? Uliikuta, si ndio? Wewe ndio ulipitia pale. So unaenda na uchungu wako. Ile kinoda maybe kinakaa kikitabo kipone. Unakumbuka tu vile uligongwa, unaona? Lakini kama ungepitia pale, ungegongwa ile kidole. Kwa hivyo naambia wasichana hivi, utapitia kwa wao. Wakugonge, wakukanyange, watabaki hapo. Lakini wewe utaenda na uchungu wako. Ukishaenda na ule uchungu miezi 9. Aha, ndio hiyo. Unachomoa nini? Mtoto. Ukishachomoa mtoto, utalelewa na utasaidiwa na nani kulea? Si ni wewe peke yako? Wewe mwenyewe. Lile jibe liko wapi? Male pale ulipoliacha. So ukitembea msichana, wakati huu wa holiday hii, December hii, kaa vizuri. Kuwa na kiasi. Usiwe wa kuendaenda tu. Nenda mahali unaona hapa naweza gongwa, lile njiwe laweza nigonga lile. Kwa hivyo pitia kando. Usiwe unatembea tu, kila mtu ukimuona unamsalimia, kila mtu ukimuona unataka kuongea na yeye. Huyu kijana ni handsome sana, alafu ni handsome akupeleke wapi? Kwa handsome wake ni wake. Wewe kaa vile unavyojua. Akina mama pia hapa, naona ni kama wana kazi kubwa tena sana. Haswa kwa hao vijana, wangetafuta njia nyingine mbadala ya kuwapatia, kuwaweka busy. Ndio wasije kuwa mawazo yasije kuwa hivyo tu. Wangetafuta labda kama ni mwenye amemaliza form 4 anaweza pelekwa kwa maybe computer classes. Aende ndio asije kuwa na muda
awe na muda kiasi wa kupumzika, asiwe na muda hatimii mwingi wa kuwa na fikra chafu. Pia wale wamefanya darasa la nane wanazapelekwa kama music school, waende wajifunze vitu kama vile tunaweza sema kama piano, wawe wakimawazo yao awe busy, awe busy. Na pia kina mama inabidi pia wawe na mchango mkubwa sana. Unapoamka asubuhi onana na watoto wako kabla hujatoka kwa nyumba. Ama kabla hujalala mnaketi na watoto wao, unauliza mmeshindaje siku yenu ilikuwaje, kesho mtafanya nini na nini. Uwe na mpangilio mzuri wa kufanya. Nakumbuka kitambo nyanya yetu marehemu alikuwa anasema kwamba wasichana msije mkatembea usiku. Ukiuliza kwa nini? Ati usiku kuna fisi na kulanga. Fisi damu ya wasichana ina harufu. Inanuka. Sasa inavutia fisi usiku. Inakuja. Sasa wewe ulipokuwa mahala ukiona giza linaanza kuingia, rudi nyumbani. Ungekimbia sana. Sasa saizi sasa sisi kina mama tumekuwa busy sana na mambo yetu, kazi, masomo, hatuna wakati na watoto wetu. Sasa huu ndio muda wa kuamka, kuchukua mwamko mpya tuseme hivyo kwa watoto wetu. Ndiposa wasije kuingia kwa mitego kama hiyo. Kumbuka kuna madawa ya kulevya, kuna mimba, kuna changamoto mengi ambazo wanazozipatana pale nje. Sasa huyu kijana wa kiume naye, ngoja kidogo kwa wa kiume. Wasichana wa kike. Unajua watu wanaona kama Matiang'i alifanya makosa kwa kuwapa jurisdiction kubwa ya kukaa nyumbani. Lakini yeye ni mzazi. Aliangalia akaona hao watoto wako na walimu masiku mingi sana. Kuanzia January wanafunga only one month, then wanarudi August 3 weeks. Anataka mzazi akae na watoto wake hivyo umesema. Angetaka mzazi aongeleshe msichana wake, aongeleshe watoto wake. Lakini wacha nikwambie Favorite, shida ni moja. Wamama tuko busy ya hapa na pale. Si kitu unafanya cha maana vile, kwa sababu hakuna kitu cha maana kuliko mtoto ambao uko naye. Kwa hivyo hata kama ni kazi, tenga masaa ya kukaa na wao. Atia maid naye aende life yake. Nawe kaa na wao, subuka na wao, piga kelele na wao, ongea na wao ili uweze kuwajua. Nao hawa wasichana ninawaambia hivi, mimi huwa nahurumia wasichana sana. Kwa sababu ninajua msichana dakika 3 ama 4 utakuwa na kijana. Umpatie mwili wako. Utalia miaka yako yote. Na itakuwa alama ambayo itakuwa ikionekana na kila moja ulikuwa na kijana. Kwa hivyo hutaficha. Kwa hivyo kile ninasema, waweza kuwa msichana mzuri kwa sababu umemaliza shule na umekaa vizuri kwa vile wewe mwenyewe utajiweka. Lakini ukijiweka ofyo ofyo, kila mtu atakuwa akikupitia. Sasa itakuwa shida. Alafu huwa ninawaambia jambo lingine, ya kwamba mfereji unapoenda leo Violet nikwambie. Nikaenda kuoga bathroom. Nikafungulia maji shower. So si inatoa maji warm mazuri. So nikaoga lakini kwa sababu siwezi simama vizuri nikajishikilia kwa ile tamp. Ile tamp ya hiyo ya mfereji. So vile tu ninazunguka kumbe naenda nikifunga na sijui. Mwishowe nikasikia maji ile inatoka ni baridi. Nikasema ni nini hiyo maji? Kumbe ni pale nimeguza nikioga. Wasichana wanaenda karibu na tamp. Ule mfereji. Na mfereji haujali utatoa maji iende wapi. Na utatoa maji iende kwa jerikani gani. Haina shida, bora itoe nini imetoa maji. Ukishafungulia hivi msichana, wakati wowote unapotembea na kijana, jua unaenda ukilegeza ile mfereji. Unaenda ukilegeza. Dakika ya mwisho itakumwagia nini? Maji. Maybe ni mchana utaenda na aibu zako. Maybe ni usiku utaenda na aibu zako. Kwa hivyo kile kitafanya uwe mwaminifu na uwe mzuri ni kusimama wima. Usiende kwa zile tampu unaenda kufungulia maji kujishikilia shikilia. Unaenda kujishikilia kijana ni ndugu yako. Na kushikashika hivi kufanya. Ndio hiyo. Sasa nawaonea huruma sana, huwa nawaambia at least wajaribu sana kujikinga. Last time tulipokuwa hapa tukaongea kuhusu wasichana, niliwaambia awe rose flower. Rose flower inakuwa na tumuiba tudogo tudogo. Kwa hivyo yule
mtu hawezi kuja na kukushika tu mara moja. Yule mtu atakuja pole pole kwa sababu ya kukushika, ndio aweze kukushika juu ni msichana mzuri. Lakini ikiwa huna tu ile tumwiba, atakuja na akushike njia yote ile, mahali popote pale, unaona, itakuwa aibu kwako. Nirudi kwa mama wa huyu msichana. Kuna mahali tumekosea. Kwa sababu huyu msichana ni mzuri sana alipoenda shule. Na amekaa hiyo duration yote akiwa mzuri. Na hana mimba. Hana nini, ni msichana mzuri, hana mtoto. Lakini kumbe wale wana play part ya huyu msichana awe vile ni mama. Na jia gani? Akirudi shule anamweka shindano ya miezi mitatu. Ndio asiende apatane na kijana apate mimba. Anapanga uzazi na nani? Anapangia uzazi. Unakuta yule msichana anapewa dawa za family planning na ni msichana. Ndio aende amalize shule. So anapomaliza shule na amekuja sasa katika muhula huu, unakuta yule msichana ako careless, hajali. Kwa sababu mama yake alimweka njia ya kutofanya nini? Kupata mimba. So unakuta anakaa kijana huyu, anaenda kwa huyu, ati mami ni rafiki tu. Mimi hakuna kitu ninafanya na Yesu. Mwishoe unakuta huyu msichana amegonjeka. Kwa sababu nini? Mimba hatapata, hataleta mtoto, lakini atagonjeka. Lakini kuna magonjwa. Kuna magonjwa yatampata Violet. So unakuta sisi wazazi tunalete shida. Sasa wale wamekomaa, nisema wa college, wa university, wamezoea dawa inaitwa e-pill. Emergency pill. Kuna wakati nilikaa kwa TV nikasikia daktari akifundisha juu ya hiyo pill. Ni ile ambayo ni ya emergency kabisa. Ya kwamba umeona kabisa maybe siku zako sio mzuri na imeenda njia ingine, na you know, njia hiyo sasa na hungetaka. So kabla haijakuwa mtoto na haijakuwa nini, unameza ile dawa. Hivyo ndivyo daktari yule anasema. Sasa hawa wasichana wameijua, na wamejua mpaka wa standard 7. Ya kwamba hiyo ipi linafanya nini? Inamezwa. Anameza, na inatakiwa imezwe 3 tu kwa mwaka. 3 peke yake ndio isiharibu hormones zako za mwili. Lakini siku hizi Violet, kila weekend. Si sasa, wacha. Si tunaenda December sasa. Nakwambia kila weekend unakuta mtu anaimeza. Kila weekend anaimeza. Kwa sababu nini? Anajua hatapata nini, na ni hakika hatapata. Then baadaye yule msichana atakapooleka hatapata mtoto. Ndivyo huyo daktari alisema. Akasema baada ya kukunywa hizo madawa, homoni zako umeharibu, kila kitu umeharibu, sasa kupata mtoto inakuwa shida, unaenda kwa daktari, unafanyiwa, hakuna mtoto. Kwa hivyo kile tunasema, kuwa na kiasi, usijiharibu ukidhani ni furaha unafanya nini? Unajitafutia. Kwa sababu furaha utaweza furahi bila kufanya matendo mabaya. Ndio, Violet, mara nyingi tunapokaa na wasichana wetu, unamwona hajari, na unamwona anavaa kaguo kanafikisha hapa, na anatembea kwa barabara, hajali yeye, kwa sababu hata akiangushwa, hakuna kitu kitafanya nini? Kitaingia. Hiyo ni athari kubwa sana kwa kina dada wetu. Inafaa kama kuna dada moja na tutizama pale nyumbani, atilie manani. Maana mwisho atakuja kulia. Sasa huyu kijana wa kiume, yeye anasema mimba yeye imuhusu, hatapatikana. Yeye shida yake ni nini sasa? Kijana, unajua Violet, ikiwa kuna watu waliumbwa vizuri na Mungu ni wanaume. Kwa sababu mwanaume aliumbwa akaumbika kweli. Na mwanaume, ninasema Mungu aliwahurumia sana. Kwa sababu sisi ndio tulifanya dhambi, nikana kwamba Mungu akamuonea huruma mwanaume. Kwa sababu unaona, aliambiwa utakula za jasho, na wewe ni mavumbi, na mavumbini utarudi. Kwa sababu wewe ni mavumbi. Sasa, hiyo tu, hakuambiwa jambo lingine, atakula ya jasho. Lakini hakuna uchungu. Hakuna. Uchungu ulirudi kwa upande wa nani? Upande wetu. Ndio unasikia tumeongelea wasichana sana. Kwa sababu ndio apate mtoto na ndio afanye nini, uchungu ataupata kama ule mama yake aliupata. Kijana mwanaume hana shida. Na hata kama ataenda afungue mfereji mahali, maji imwagike, hajali imemwagika wapi na ni nini kimepatikana. Hiyo hajali, na anaendelea na safari yake. Lakini nikuambie, wengi wameingilia laini nyingine ambayo ni ya madawa ya kulevya. Sasa unakuta ako
hana kazi, hana nini, wakati wako pamoja unakuta yeye ni kuambiwa tufanye, tufanye. Na nafurahi mume wangu siku moja akaniambia ya kwamba kijana mmoja aliambiwa hakuwa anakunywa sigara wako secondary. Hmm. Akaambiwa ati kunywa kidogo wewe. Wewe kwani wewe ni mwanaume wewe? Hmm. Mwanaume anafanya vitu vile vinafanywa vigumu vigumu ndio awe mwanaume. Mm. So si akaona wengine wanafuruta akasema ah si hata mimi basi naweza jaribu. Eh. Mm. Akapewa sigara ambayo ni kiraiko ile ya kusokota ile hiyo tubako hiyo. So hajui ilikuwa imewekwa nini. Alipofanya akaambiwa ufurute alafu useme akafanya hivi alikohoa alianguka chini. Hmm. Aliokotwa hapo kwa sababu ya kukohoa. Hmm. So unaona company ndio ninataka niwaelezee, kijana unapomaliza shule ama hii muhula ama hii December, tafadhali angalia ni rafiki gani unatembea naye. Hmm. Imeenda mpaka wanajidunga, kujidunga unakuta si mtu tena, anakaa kana kwamba sio mtoto amezaliwa na mwanamke, unaona ni kitu kibaya. Na unaona wamama wanachukua matawi wakisema tunataka wanaume ambao wanazaa. Hakizema. Tunataka sisi watoto. Mm. Kwa sababu hakuna kitu wanapata, kwa sababu amelegea, ameisha. Mm. Kwa hivyo vijana, kaeni vizuri, at least muachane na madawa ya kulevya, muachane na raha nyingi, pombe muachane nayo, mkae kwa laini. Wakae kwa laini. Na kila kitu itaenda salama. Sawa sawa kabisa. Aha. Violet. Sawa sasa, sawa. Kwa vile naona muda unatupa kisogo, ningependa kwanza uweze kuelezea yule mama, mpenzi mtazamaji, maneno mawili matatu pia kisha baba, kwa maana leo pasta hayuko. Nimebeba yote leo. Nimebeba majukumu yote. Pia baba umpatie maneno mawili matatu hasa katika hii likizo. Mama, hii likizo, kula kile unako nacho. Ridhika na kile uko nacho. Mami, ikiwa uko na kitu umeweka, toa. Pea familia yako ifurahie. Hata nayo iweze kujua mama yetu anashughulika. Baba, wewe ndiye mwenye boma. Fanya kitu at least familia yako iwe mzuri. Wanunulie kile uko nacho. Jipange na uwape raha. Kwa sababu raha inapatikana kwa wazazi. Na wewe baba ndiye kiongozi wa boma. Kwa hivyo fanyia familia yako iwe na raha. Kijana, jitunze wa msichana. Kijana wa kike, jitunze. Wacha kufungua milango. Simfungulie watu milango, kufungua. Funga mlango. Wacha ukae na konji, usifungulie mtu. Kaa hivyo mpaka Yesu atakapo kuonyesha ni nani utafungulia mlango. Muhula huu usikubali, atikwenda ukifungua, funga. Kijana na wewe, kaa vizuri, kaa na maisha yako vizuri. Wacha kuenda ukifungua milango ya wengine. Unagonga ufunguliwe na nani? Hakuna mtu atakufungulia. Simama wima, at least muhula huu wote, Disemba hii yote, tumalize mwaka vizuri na tufurahie maisha yote vizuri. Na tutashukuru Mungu. Na hata nawe utashukuru Mungu. Haya. Asanti sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Ni furaha yetu kukuelimisha. Na iwapo una swala lolote ungependa tuweze kusungumzia, unaweza tuma ujumbe mfupi ukitumia nambari inayopita katika runinga yako. Mpenzi mtazamaji, tunakupenda sana na tunatumai utakuwa nasi wiki ijayo tukiendelea kusungumzia mwamko mpya, ambapo tutazungumzia kuhusu mipango yako ya mwaka mpya wa 2017. Natumai utakuwa nasi. Kuwa na usiku mwema, kuwa na siku njema. Kwa heri.